Karibu tena. Zaidi ya wafanyikazi 100 kutoka hoteli mbalimbali kaunti ya Lamu wamepewa mafunzo ya huduma kwa wateja kwa ushirikiano na shirika la Tourism Fund. Mafunzo haya ya wiki moja yanatazamiwa kuimarisha sekta ya utalii kwa kiwango kikubwa huku msimu wa utalii ukibisha hodi. Rahma Rashid sasa anaarifu. Zaidi ya wahudumu 100 wa mahoteli mbalimbali yaliyoko kisiwa cha Amu wameweza kupewa mafunzo ya kuhudumia wageni wanaozuru katika mahoteli yao. Ni hali inayolenga kuboresha sekta ya utalii kaunti ya Lamu, kizingatio utalii inategemewa kwa kiwango kikubwa, kwani asilimia zaidi ya 90 kisiwa cha Amu utegemea utalii. Kama tunavyojua ya kwamba Lamu ni kisiwa ambayo asilimia kubwa sana tunategemea utalii, na haya mafunzo ambayo tumeyapokea leo yatakuwa ya manufaa sana kwa ajili ya watalii wale wanaozuru hapa kisiwa cha Lamu. Hii sekta ya utalii ndiyo ambayo inatuletea mapato makubwa, na kusema ukweli kupitia mafunzo haya basi tunapaswa tukaweze kuishikilia vizuri na tukaweze kuzingatia yale tunayofundishwa, ili basi wageni wetu katika mahoteli wakaweze kufurahia huduma zetu kwa ujumla. Zile exhibitions wanafanya huko kwa hizo rooms zile wanaika, wao wenyewe pia wanapenda ile mabadiliko katika ufanisi wa kazi zao. So naona hii itaboresha kwa standard fulani, na hii course ikiwa itaendelea mara kwa mara naona kwa itakuwa kwa faida kubwa sana. But as for me, naona kazi ya ujuzi yenye unatumia mkono wako, it's better for you, na pia iko na umuhimu kwako, kwa sababu as kama hizo za kazi za maofisi wengine unaweza pata, wengine huwezi pata. Na hii pia ya utalii, ukisoma kama umeenda hoteli umeomba a vacant haukupata, but you can make your own things kwa sababu uko na ujuzi ya mkono wako. Alafu ile kitu kingine nimependa Lamu, tuko na aina zote za mahoteli. Kuna zile ndogo za katikati na hata zile kubwa. Kwa hivyo opportunities za kazi ziko. Alafu kwa nini tulitaka kuja kuwafunza? Ni kwa sababu hatutaki wakihudumia wageni wanafanya ile kubahatisha. Tunataka tuwainue their confidence. Yaani mtu akifanya kazi awe anajihisi mimi ninatosha, mimi niko na ujuzi. Ni mafunzo yaliyodhaminiwa na shirika la Tourism Fund. Kona ni vipi utalii Lamu utaweza kuboreka? Pia tumeweza kuwasikia wale ambao wameweza kupata mafunzo haya, ikiwemo mafunzo ya upishi, mafunzo ya kutandika vitanda, miongoni mwa mafunzo mengine ambao vijana hawa wameweza kupewa. Cha msingi tu, wenyeji wametakiwa kutochagua kazi na badala yake pia ajira za mikono, kuweza kujifundisha ili wapate kujiajiri wenyewe. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.